unaitwa nani kwanza tuanzie hapo? Mimi naitwa Esther Mudhoni. Kukuja kwangu huku nilikupigia simu wakati tulikuwa nasema watu wajiconnect na madhabahu. Oh, nikiwa live. Nikakwambia nataka kukuja lakini sijui ni wapi. Nikakwambia nitataka kulete bwanangu juu anatumia crutches. Anatumia mikwajo. Ukaniambia, nikakuliza kama atapona, ukaniambia atapona. Ukaniambia wenye wamekuja hapa ni wengi na ukaniambia nikiwa live. Na nilikuwa nimetuma tu so. Ulikuwa umetuma tu so? Nilikuwa nimetuma tu so. Sasa ukaniambia, ukanionyesha ile kitu na I think unaweza remember siku yenye uliweka hapa. Ni mimi nilikuwa naonyesha. Wakati niko live nikabeba, nikaweka hapa. Ukachukua ile ukaweka hapa. Ukaniambia kama nimeamini, nikamwambia nikakwambia nimeamini nitakuja. Haya, tukakuta on Sunday tukapokea meza ya Bwana. Na before tupokea tulikuwa tumevuja madhabahu pale. Sasa kuingia sasa tukapokea meza ya Bwana. After kupokea meza ya Bwana kwa dakika kidogo, Bwana wangu ni huyu. Huyu. Ukakuza ukamwambia kuna shida ya kidney. Ukamtabiria. Uliuliza nani ako na shida ya kidney? Yeye akasimama, lakini sisi tulikuwa alikuwa ameambiwa ako na shida ya kidney na ionekani. Na akienda kwa hosi anaambiwa ako sawa. Na sisi saa tuko tunakuja juu ya kidney tulikuwa tumeambiwa ako sawa. Sasa tulikuwa tunakuja juu ya miguu. Sasa after kukula nini meza ya Bwana, akaanza kusokota, kujisokota tumbo. Nikashindwa kwa nini huyu mtu tena. Kwa dakika kidogo nikaona kama nikamuuliza ni nini, hakunijibu. Aliogelesha mtu alikuwa nyuma yetu. Akakimbia nje. Nikaona kwani huyu mtu alienda wapi? Nikatuma huyo jamaa alikuwa nyuma. Akaenda akamwangalia. Akakuja akaniambia, ameniambia ako sawa. Nikamwambia sawa. Tukakaa. Tena mimi nikatoka nje kumwangalia kwani alienda. Alikula meza ya Bwana tena akapotea. Nikaenda kumwangalia nikamkuta pale kwa mlango ameketi. Nikamuuliza kwani nini ndugu yangu? Akaniambia we. Venye nimeona hata sifiki kwa kwacho. Ufiki kwacho. Bila alikunywa meza ya Bwana. Juu nini hiyo maji inajitoa yenyewe. Na saa wakati alikuwa mgonjwa hiyo miguu kufula tulikuwa tunatumia dawa ndivyo maji itoke. Sasa akaniambia sifiki. Haya, nikamwambia jikaze twende pale ndivyo tumalizie ibada twende home. Sasa tukakuja tukakaa kidogo. Kufika town ilikuwa shida. Tukaenda tukafika kwa nyumba. Akaniambia siwezi kaa hapa juu ya watu hii, juu hii kitu yani nimeshindwa kufungilia. Nikamwambia sawa, wewe enda kwa bedroom nikuletee bucket. Juu hata kwa tu huwezi fika. Akakaa hiyo Sunday usiku, Monday, Tuesday. Tuesday tulikuwa tumkute. Akaniambia hawezi. Nikamuuliza na Thursday utaweza? Akaniambia tutaona. Nikamwambia tutaomba Mungu atujalie ndivyo tuende. Akaniambia ni sawa. Haya, on Wednesday maji kasimama peke yake. Nikamwambia Mungu ni mwema, maji imejisimamisha ndivyo kesho tuweze kuenda. Jana ndivyo litoka kwa kitanda. Sana leo. Sasa tumekuja. Sasa maji imesimama yenyewe. Imesimama. Huyu ndio mtu nilimtabiria pale nikisema kuna shida ya kidini. Ulikuwa umeniambia kuna shida ya kidini? Hapana. Mimi ndio niliona. Ndio. Kwa nini mimi nimeona kitu yenye na huja niambia? Ni grace ya Mungu. Grace ya Mungu. Yeah.